kabisa kwa chaneli yangu. So kama wewe ni mgeni, basi hakikisha una subscribe na share au sio guys. Anyway, so kama nilivyosema kwenye ile video nyingine kwamba nitakuwa naleta mfululizo wa video ambazo zinahusiana na kazi za Ujerumani, vitu kama hivyo ambavyo vinahusiana na kazi, jinsi gani ya kuapply kazi, kampuni gani zinatoa kazi, step gani ufanye kwenye kutafuta kazi. Sana leo basi niko na habari kubwa kabisa, habari nzuri kabisa inayohusu watu ambao wamesoma, wana elimu zao lakini wako nje ya Ujerumani. So nitasoma kwanza hii message, kuna mtu alinitumia message alafu kama bahati leo ndo amenitumia. Sema pole na kazi, nimependa sana jitihada zenu kama timu ya kutufanikisha kuweza kutoka sehemu moja mpaka nyingine kusaka mafanikio. Nilikuwa naomba upanue wigo, usiishie kwenye kazi za viwanda tu, lakini hata kwenye mall sie tupo tayari, hasa kwa wale graduates. Hapo nipo papenda mimi kwamba tusishie tu kwa watu ambao hawajasoma, ambao wanatafuta kazi Poland, isipokuwa tuweze kuleta nafasi nyingine za kazi kwa watu ambao wamesoma, graduates. Akasema NB pia naomba ufanye kipindi cha kuomba vyuo na scholarship in Poland kwa wale wanaotaka kuendelea na masters ama vyuo vyenye cheap tuition fee. Hope kaka Meshaki atatusaidia kwenye hilo. Nawapenda sana, nipo Bongo. So hii ni moja ya message ambayo nimepata leo, na nikasema kwa sababu tayari nilikuwa nimepanga nifanye video kuhusu habari njema kuhusu Ujerumani. Anyway, acha nifanye leo kwa sababu kuna mtu pia leo hii amenikumbusha. Mara nyingi mnanitumia message lakini niko bado sijapata hizi information za habari mpya Ujerumani. Yes guys. So kifupi ni kwamba Ujerumani wako na shortage na wafanyakazi ya karibia, wana nafasi za kazi karibia 1.7 million wana nafasi za kazi hizo. Yes guys. Sasa basi kutokana na shortage hiyo ya wafanyakazi, wameamua kama nilivyosema kwenye video nyingine, wameamua watafute wafanyakazi nje Ujerumani, sio tu EU, European Union, sio tu nje hapa nyingine za hapa kwa Ujerumani, hapana. Sasa hivi wameamua wachukue hata overseas kabisa, mbali Afrika na maanisha. Na hivyo basi wameamua walegeze baadhi ya sheria zao ambazo zamani ilikuwa ni ngumu sana mtu ukiwa Tanzania kuomba kazi moja kwa moja Ujerumani. Naona ilikuwa ni ngumu sana, very complicated, lakini sasa kutokana na sheria mpya kuna vitu vingi wameamua viondoe, wabadilishe ili tu waweze kuvutia watu kuja kufanya kazi Ujerumani. Sikia habari nzuri kweli kweli. Anyway, so basi na sheria hii ni kwa watu gani basi? Sheria hii kwa watu wanaotaka kazi Ujerumani ni kwa watu ambao wako skilled worker tu. Yeah, skilled immigrant. Kwa kifupi watu waliosoma. Yes guys. Watu waliosoma wenye degree. Watu wenye degree lakini pia ambao wamesoma vocational training. Sio lazima uwe na degree tu, hapana. Nataka umesoma vocational training kama zipi? Nitoe mfano. Mfano kuna vyuo vya nursing, vya kusomea nursing Tanzania, kama umesoma una diploma yako, you are good. Kama kuna vyuo kama DIT, you are good. Kuna NIT, umesoma kama NIT, you are good. Kama kuna chuo cha social work kipo pale, panaitwaje pale, karibu na hapa, chuo cha social work kipo hapa panaitwaje, Kijitonyama, nafika kama Kijitonyama sijui, lakini njia hii hii njia kutoka Moroko kwenda Mwenge, hapa kuna chuo nafikiri cha sio makumbusho, hii njia hii, lakini Kijitonyama pale nafikiri kuna chuo cha social work, kama sikosei. Kama umesoma hapo una diploma yako, kwa hiyo kama umesoma Magogoni, kuna watu wanasoma Magogoni pale, kuna hiyo DIT, kuna NIT, kuna vyuo vingi vya vocational training, lakini hivi ambavyo vimesajiliwa vinajulikana. Maona sio tu vya mtaani hivi, labda sekretari labda umeenda kusoma tu, labda kwenye ka stationery ka sehemu umeenda kusoma, vyuo ambavyo vimesajiliwa vinajulikana kama hivyo nilivyovitaja. Hivyo ni baadhi ya mifano tu, lakini mwenyewe unaweza ukajiuliza kama umesoma na diploma yako au na degree yako, na sana sana diploma naongelea, unaweza ukajiuliza, je, hii elimu yangu nikiconvert au equivalent, unafikiri inaweza ikawa sawa na Ujerumani?
Yes guys, so lazima elimu yako iwe wakifanya equivalent iwe inaendana na Ujerumani ndio mtu unaweza ukapata kazi Ujerumani. Yes guys. Sasa nitafanya video nyingine kuelezea sasa hatua za kufanya au kujua vipi kama elimu yako ulionayo ina iko equivalent na elimu ya Ujerumani ili uweze kufanya process na kila kitu. Ila hapa niko tu kuleta kutoa hii habari kwanza ili watu muweze kujua na sheria zake ziko vipi na vitu vingine viko vipi. Yes. So sheria ya visa hii ili uweze kaombe hii visa ya kuja kufanya kazi Ujerumani, sheria yake ni kwamba lazima uwe na work contract. Lazima uwe na contract yako ya kazi moja kwa moja ndipo unaenda ubalozini, unakwenda kuomba kazi. Naona. Yes guys. Lakini kuna visa nyingine pia ambayo tayari kwa kufanya kazi muda mrefu kidogo ambayo inaitwa ni job seeking visa. Yaani unaenda kuomba visa kwa ajili ya kuja kutafuta kazi lakini same condition apply. Application hizi condition hizi na apply kwamba lazima uwe skilled labor, uwe umesoma, una elimu either vocational training au una graduate, uwe ni una degree, una masters, una PhD, vyovyote vile lakini uwe skilled labor. Yes guys, anyway, so hiyo ndio habari nzuri nadhani kwa yule mrembo alikuwa ametumia swali hilo leo na kwa wale wote ambao wananitumiaga maswali, mimi nimesoma mama franjo, sijui nimesomea sijui pharmacist, sijui mimi nimesomea sijui vitu gani agriculture sijui nini na nini na nini, naweza kupata kazi au unaweza kupata kazi Poland, si tu Poland, leo nimekuletea habari nzuri ya Ujerumani. Okay, so muda wote mlikuwa mnaniambia mama franjo, mimi nimesomea hiki, mimi nimesomea kile, nafasi naweza kupata Poland. So sasa hivi nimewaletea za Ujerumani moja kwa moja, sio tu Poland lakini Ujerumani, na hizi hauhitaji agent, unahitaji mimi agent au unahitaji nini? Hapana, hii ni moja kwa moja kama nilivyosema, tutaenda step by step, nitakuwa naleteni video za website za nini, utakuwa unaweza kuapply wewe mwenyewe moja kwa moja. Yes guys, anyway, so mimi sina ziada, hii video sitaki iwe ndefu sana, mpaka next time guys. So kama una swali lingine unaweza kucomment tena hapo chini au unaweza ukaniandikia kwenye Instagram yangu au sio guys. So mpaka next time, bye bye.